adui mpende leo yawezekana kesho mkawa rafiki. Ndani ya maisha tunayoishi, adinasi au waja wote huishi ndani ya maisha ya kutegemeana na kufaana basi na kupendana. Chambile cha wahenga, leo mimi, kesho wewe. Huenda ikawa adui unayemchukia wakati huu ndiye atakaye kusaidia miaka chache ijayo. Adhabu ya kaburi haijuae maiti. Aidha mtakacha mvunguni wakati wote ni sharti ainame. Hivyo basi ni vyema kuwajibika wakati huu, mpende adui yako, kwani baadaye hujui kitakachofanyika. Adhabu isikupate baadaye. Hivyo basi ni vyema kwamba ama ni vyema kukumbuka kwamba adui mpende wakati huu ama adui mpende leo, kesho huenda mkawa rafiki. Na huo basi ndio wosia wangu.